na sisi ndivyo tunataka Matiang'i aunganishe wa Kisii, akuje kwa meza ya kitaifa aongee na wengine, na ataongea akiwa na nguvu, kwa sababu ukiwa na watu 2.5 million unakaa kama naume kwa meza na kusema mimi nimekuja kwa hii kikapu ya kitaifa, nimekuja na hii. Tafadhali mimi niko na maono, niko na sera, niko na experience, mimi naweza ongoza Kenya. Munipatie nafasi ndugu zangu. Lakini ndio munipatie nafasi, hata mimi nimefanya bidii kidogo, nimekuja na hii, niko naye hapa kwa meza. Thank you, Your Excellency. Hii mambo ya Matiang'i tutaongea sana na tuko na muda, hatuna haraka. Lakini wewe ulitumia pesa mingi sana ukiwa naibu wa rais, ukisafiri mambo ya chai, sababu unajua jamii ya Mogusi chai ni ile tunasema ndio inasaidia sana, mambo ya chai na mambo ya coffee. Ulifanikiwa njia yote, kwa sababu hata saa hii mambo ya chai sana mimi nilikuwa pale ofisini, nikiwa ofisini nilikuwa nimepewa majukumu ya kusukuma mabadiliko katika sekta ya chai, sekta ya kahawa na sekta ya maziwa. Katika sekta ya kahawa na majani chai nilifaulu kiasi kikubwa sana, na sekta ya kahawa nilifanya conference pale Meru na watu kutoka Gusii walikuja pale na tukafanya marekebisho, na kwa sababu ya hiyo marekebisho baada ya miaka miwili matunda ndio imefika hapa. Tukiongea leo, ukienda pale nyumbani, kahawa imelipwa vizuri sana mwaka huu kwa sababu ya hiyo mabadiliko tulifanya, na wakulima wanapata kutoka shilingi 120 kwa kilo moja mpaka 180, na hiyo ni kwa sababu ya ile marekebisho ambayo mimi niliongoza katika sekta ya kahawa. Katika sekta ya majani nitembea sana kutafutia soko majani chai, na tukafaulu kiasi kikubwa, lakini huyu rais ameturudisha nyuma, kwa sababu majani chai yetu kama 15% tunauza pale Sudan. Huyu rais wetu ameenda pale Sudan, ameanza kuingilia uongozi wa nchi hiyo. Iko group inaitwa RSF ambaye inataka kupindua serikali ya Rais Burhani, na huyu rais wetu ameingilia hiyo maneno, kwa sababu yule mtu anaitwa Hemeti wako na biashara na yeye ya dhahabu, na pia ile kijana ya kwenu ile ya town ile inaitwa Zahil ako katika hiyo biashara pamoja na rais na huyu mtu anaitwa Hemeti. Kwa sababu ya hiyo maneno, Sudan imetuwekea sanctions ya kukataa majani chai yetu iende iuzwe huko Sudan, na kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa wakulima ya chai katika Jamhuri ya Kenya. Na hii matatizo unaona sasa iko majani chai imejaa pale Mombasa kwa auction. Your Excellency, umesema Zaire, unajua si vizuri kutaja jina. Mimi nasema mimi nilikuwa pale. Uhusiano gani na bei siku nasema huyu Hemeti siku rais alimwalika Kenya kupitia mimi nikiwa naibu wa rais, kwa sababu rais hawezi alika vice president direct. Aliniita mimi akaniomba nialike huyu Hemeti akuje. Mtu ambaye alikuwa anafuatilia hiyo maneno ni Mheshimiwa Zahil kwangu, alikuwa ananisumbua sana kwa sababu huyu mtu rafiki yake. Hata alipokuja kuniona walikuja na Zahil. Kwa hivyo hiyo biashara wanafanya Zahil, rais na huyu Hemeti. Niko naye mimi nimesema rais na huyu Zahil na Hemeti wanafanya biashara pamoja ya dhahabu. Unaona, na hiyo biashara wanafanya ya dhahabu ndio imetuletea hasara mambo ya chai, kwa sababu sasa ulijua lini biashara? Nini? Ulijua lini biashara? Siku huyu Hemeti alikuja, unajua ki diplomasia rais anaweza tu alika rais mwenzake. Naibu wa rais analikuwa na naibu wa rais. So rais aliniomba akasema, huyu Hemeti ni rafiki yangu, tumetoka mbali, tafadhali nisaidie mwalike akuje, lakini ni mgeni wangu si wako. So mimi nikamwalika na nikaongea naye nikampeleka kwa rais. Katika hiyo harakati ile siku alikaa Kenya, mimi si mjinga, mimi ni mtu nimesoma. Sijasoma sana ile ya PhD na masters, lakini niko na kiasi kidogo ya masomo. Pia mimi niko na ile inaitwa streetwise, ile ujuaji hapa ya city. Sasa mimi si mtu mjinga. Nilijua pale huyu Hemeti alikuwa amekuja mambo ya biashara, na nikapick 1 2 3 thing, na hii Zahil ako ndani. So hiyo maneno ya biashara ya gold na watu ya Sudan imetuletea matatizo kama taifa. Tumefukuzwa pale katika soko ya chai katika Sudan ambayo tulikuwa tunauza 15%. As we speak today, majani chai yetu imelala pale Mombasa. Ndio. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuzungumzie mambo
hata tunapopanga kwenda katika uchaguzi, IEBC imekuwa ni maneno mengi kutoka hapo mbele, lakini sasa tumefanya rais amenominate chairman na commissioners wa IEBC. Kwanza sijasikia ukizungumzia hilo, unaweza sema nini? Well, ile rais amefanya